Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye jibu kwa matatizo ambayo unapitia ya kiafya, na nataka nikuletee ujumbe huo jioni ya leo. Maandiko yanatueleza wazi ya kwamba Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani. Yesu alikuja kutuondolea dhambi na akakuja kutuondolea hukumu. Na kwa sababu dhambi ndio iliyoleta mapigo kama vile magonjwa, Yesu alikuja kutuletea afya na kutuletea uponyaji. Katika kitabu cha Luka mlango wa 13 na kuanzia ule mstari wa 11, maandiko yanatuambia hivi: na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hivyo tunamwona Yesu katika sinagogi, anamwona huyu mama ambaye alikuwa amefungwa, na huyu mama ambaye alikuwa ameteseka kwa kipindi kirefu sana, miaka 18. Huu sio muda mfupi. Na maandiko yanatuambia kwamba Yesu alichukua hatua alipomwona huyu mama katika ile hali ya kuteseka, kwa sababu Yesu ni mwenye huruma. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu akamwita na akamwambia, mama, umefunguliwa. Hili ni jambo la kustaajabisha, ya kwamba Yesu hakumuuliza mama maswali mengi, hakumlaumu kwa sababu ya ugonjwa ambao alikuwa nao, lakini Yesu Kristo aliweza kumponya yule mama ambaye alikuwa anaumia, kwa sababu uponyaji ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda na Mungu anapendezwa na kuwaponya watu ambao wanateswa na magonjwa, kwa sababu shetani hudhulumu na kutesa watu wa Mungu kupitia kwa magonjwa. Biblia inatuambia kwamba Yesu alimwekelea huyu mama mkono, mama ambaye alikuwa anateseka, na akapona papo hapo. Yesu anaponya papo hapo, instantly. Na kuna jambo la kushangaza ambalo tunaona katika maandiko haya, katika mstari wa 16, Luka 13 na ule mstari wa 16. Nataka nisome kwa lugha ya Kiswahili. Yesu anasema hivi: na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Hili ni jambo la kushangaza kabisa. Yaani Yesu anasema ya kwamba huyu mama alikuwa amefungwa miaka hii yote 18 na shetani, alikuwa amefungwa na Ibilisi. Kwa hivyo mateso ambayo mama huyu alikuwa anapitia miaka hiyo yote yalikuwa yamesababishwa na shetani Ibilisi. Na Yesu Kristo akamfungua huyu mama kutokana na kile kifungo. Kuna watu wengi leo wamefungwa na wanateswa na shetani, na wanafikiria kwamba ni mapenzi ya Mungu. Nataka nikuambia kwamba Mungu hawezi akafurahia wakati unapoteseka. Mungu ni Mungu na ni Mungu mwenye upendo. Ni baba yako alikuumba na hakukuumba akutese. Hakuna siku Mungu atafurahia wakati watoto wake wanaumia. Kwa sababu akamtuma Yesu Kristo kuja kutufia msalabani, kutuondolea dhambi na kutuondolea matokeo ya dhambi. Kwa hivyo ni wazi mama alikuwa amefungwa na shetani. Shetani ndiye alikuwa anamtesa huyu mama. Na leo kuna watu wengi sana wanateswa na shetani na wanafikiria ni mapenzi ya Mungu. Nataka nikuambie, Mungu anataka uwe na afya. Mungu anataka ukuwe na furaha. Anataka ukuwe na uzima. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate kuwa na uzima. Ndio sababu Yesu akaweza kumfungua huyu mama siku ya Sabato. Nataka niseme ya kwamba ugonjwa sio sehemu ya uzima. Yohana mlango wa 10 na mstari wa 10, maandiko yanatuambia, mwana wa Mungu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hivyo magonjwa na mateso hayawezi kuwa sehemu ya ule uzima tele. Ugonjwa sio kusudi la Mungu tangu mwanzo. Katika shamba la Edeni, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, aliwabariki. Akawaambia wazaane, waongezeke, wajaze dunia, waitawale, na akawapatia vyakula. Makusudi ya Mungu yalikuwa ni mwanadamu aishi maisha mazuri, aishi maisha ya furaha. Kwa hivyo tangu mwanzo Mungu hakukusudia mwanadamu akae
katika magonjwa, akae katika kuteseka, akae katika hali ya huzuni. Na ndio sababu Yesu Kristo aliweza kuponya magonjwa bila kujali sababu kile ambacho kilikuwa kimesababisha yale magonjwa. Yesu alipokuwa hapa duniani alipambana na roho ya magonjwa. Na nataka niseme ya kwamba kukataa kuponya mtu ni kama kutenda dhambi ya uuaji, kama vile Yesu Kristo alivyoelezea katika maandiko haya. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu watu kupona. Kuponya watu ni jambo njema kulingana na Biblia. Kukataa kuponya watu ni dhambi, na ni dhambi kubwa kama dhambi ya mauaji. Kwa hivyo yule ambaye ako na kipawa cha uponyaji anahitaji kuombea watu bila kuogopa, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu watu wapone. Na sababu na kuombea usiku wa leo, popote ambapo unaumwa katika mwili wako, kwa imani kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, upokee uponyaji. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 10 na mstari wa 38. Maandiko yanatuambia jinsi Mungu alivyomtia Yesu wa Nazareti mafuta, Roho Mtakatifu na nguvu. Akaenda kila mahali akitenda mema, akiponya wale ambao walikuwa wanateswa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Maandiko haya katika Matendo ya Mitume 10 na mstari wa 38 yanatuelezea wazi kabisa ya kwamba kuponya magonjwa ni kutenda mema, kwa sababu maandiko yanatuambia Yesu alienda kila mahali akitenda mema, akiwaponya wote ambao walikuwa wanateswa na Shetani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo lazima tuendelee nayo leo, ya kuwaponya wagonjwa, kwa sababu kuponya wagonjwa ni kutenda kazi njema, ni kutenda kazi ambayo inampendeza Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yesu aliweza kuponya wagonjwa. Mungu ako pamoja nasi, na tunaombea wagonjwa kwa imani, na tunaamini ya kwamba wagonjwa wanapona kwa utukufu wa Mungu Baba. Magonjwa, Biblia inatuelezea vizuri ya kwamba ni kazi ya Shetani, kwa sababu Biblia inasema wale wote waliokuwa wanateswa na Ibilisi, Shetani alikuwa anatesa watu kwa magonjwa. Na nataka kusisitiza kabisa ya kwamba Shetani, Ibilisi, anatesa watu kwa magonjwa. Gonjwa ni mbaya, sababu unaumiza mtu, unaleta hasara, unafanya watu wapoteze mali yao, na wakati mwingine unafanya watu wapoteze wapendwa wao. Ni kazi ya Shetani, ni kazi ya Ibilisi. Na ndio sababu Yesu alienda kila mahali akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akiwaponya watu na akihubiri habari njema, na akiwafungua wale ambao walikuwa wanateswa na Shetani. Na ninajua kwamba leo kuna watu wengi sana wanateswa na Shetani. Kuna watu wameugua, wamekunywa mandawa na mandawa yamekosa kuwasaidia. Sio kwa sababu daktari aweze akawatibu akapona, ni kwa sababu kuna roho ya Shetani ambayo inahitaji kukemewa kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu roho inatii jina la Yesu Kristo. Roho wakati mwingine haidungwi sindano na haisikii dawa, inahitaji kukemewa kwa jina ambalo liko juu ya majina yote, na ni jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama Shetani amekuwekelea roho ya maumivu, iwe ni fifa, iwe ni tumbo, iwe ni mgongo, iwe ni shingo, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, hiyo roho naenda kuikemea kwa jina la Yesu Kristo, na inaenda kukauka, inaenda kufa na kuondoka, na unaenda kupokea afya kwa utukufu wa Mungu Baba. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba 1 John chapter 3 and verse 8, kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aharibu kazi za Shetani. Kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa, Yesu Kristo alidhihirishwa ili aharibu kazi za Ibilisi, kazi za Shetani. Shetani, Ibilisi, kazi zake ni kutesa watu wa Mungu. Angalia vile Shetani anadhulumu watu wa Mungu, vile Shetani anaua watoto. Watoto wanastahili kuishi wakafika miaka 70 and more, lakini Shetani, Ibilisi ambaye ni mbaya, anawamaliza mapema kwa kuwaingiza katika ajali.
wengine wanaoingiza katika miandarati, wengine wanaletea magonjwa sugu ambayo hayaponi. Hayo sio mapenzi ya Mungu, sio makusudi ya Mungu. Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani, kazi ya ibilisi. Nataka nimshukuru sana Miriam Chalo, Mungu akubariki sana auntie. Nataka niseme ya kwamba Biblia inaweka wazi 1 John chapter 3 and verse 8. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Kusudi la Yesu kuja hapa duniani ni kuharibu kazi za shetani. Shetani ndiye anayeharibu maisha ya wanadamu. Ni shetani ambaye anaharibu akili za watu, anawaingiza katika miandarati, anawaingiza katika wizi, anawaingiza katika mambo ambayo yanakatiza maisha yao kabla ya kufikia ule wakati ambao Mungu aliwaumba na kufikia makusudi ambao Mungu aliwaumbia. Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani. Shetani anatumia mapepo. Shetani anatumia malaika wa giza ambao waliasi na wakaanguka pamoja naye na wachawi wake. Lakini Yesu Kristo alikuja na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu ako na nguvu kuliko mapepo. Roho wa Mungu ako na nguvu kuliko malaika wa giza ambao walianguka pamoja na shetani. Ndio sababu nasema ya kwamba mpaka leo Yesu anaendelea kuharibu kazi za shetani. Mpaka leo wale ambao wanaamini Yesu anaendelea kuwaponya. Si mapenzi ya Mungu uwawe na saratani. Sio mapenzi ya Mungu ufe kwa sababu ya ukimwi. Sio mapenzi ya Mungu ukufe kwa sababu ya high blood pressure. Mungu anataka uwe na afya. Isaya 53 na mstari wa 5, maandiko yanasema kwa sababu ya mapigo ya Yesu sisi tumepona. Kila mjeledi ambao Yesu alitandikwa ilikuwa ni kwa ajili ya afya yako. Na unahitaji kwa imani kumkataa shetani na kumkemea na kumwambia shetani, ugonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Yesu alibeba magonjwa msalabani katika mwili wake ili nipate kuishi. Kisoma Deuteronomy chapter 28 kuanzia mstari wa 14 kuteremka pale, maandiko yanatuelezea vile watu wanapigwa na magonjwa kwa sababu ya kumwasi Mungu, kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu alikuja kuondoa dhambi, yale matokeo ya dhambi ambayo wanafanya watu wapate mapigo. Yesu alikufa msalabani, akamwaga damu yake, akatuondolea dhambi na akatuondolea hukumu. Kwa hivyo hatuwezi kuteseka kwa sababu ya dhambi, kwa sababu Yesu aliteseka kwa niaba yetu. Tuna haki ya kumwomba Mungu na kukemea shetani na kukataa kuteseka katika magonjwa. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba ukiangalia huduma ya Yesu Kristo, Yesu aliponya watu wengi ambao walimfuata na watu wengi ambao alikutana nao. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kuharibu kazi ya shetani, kazi ya ibilisi. Na nataka niseme ya kwamba ugonjwa sio kifaa ambacho Mungu anaweza kutumia kuweza kutimiza makusudi yake katika maisha yetu. Nataka niseme ya kwamba Mungu anapendezwa na kuharibu magonjwa. God is happy when he destroys sickness. Na nataka kila mmoja ambaye ananisikiliza haweke hili katika moyo wake, ya kwamba kulingana na Biblia, kazi ya shetani ni kufunga watu katika mateso. Shetani anafurahia kufunga watu katika magonjwa, anafurahia kufunga watu katika umaskini, anafurahia kufunga watu katika miandarati, katika ulevi. The devil is very happy when he makes people slaves. Na anafurahia kufunga watu katika laana na kuwavunja mioyo ili wafikiria kwamba Mungu hawapendi. Unajua wakati mtu anateseka anafikiria kwamba Mungu ampendi, lakini wacha niseme Mungu ni pendo. Na Mungu anapenda watu wote. Mungu anapenda watu wote, irrespective of their status. Haijalishi kiwango chao cha maisha. Mungu anapenda watu wote. Mungu anapenda watoto, anapenda wazazi. Mungu anapenda hata wenye dhambi na anataka waokoe. Mungu anapenda wale wagonjwa na anataka waponye. God is loving. He's a loving father. Na hakuna wakati Mungu atafurahia akiona watu wake wanateseka katika magonjwa. Hakuna wakati Mungu atafurahia akiona watu wake wamefungwa katika laana. Mungu anataka watu wafunguliwe, anataka watu wapone, anataka watu waishi miaka nyingi. Anataka wewe ukae ukaone watoto wa watoto wako, kwa sababu Biblia inasema hiyo ni crown. Kuona kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, hiyo ni crown ambayo Mungu anakupatia.
It is the will of God. Lakini mpango wa shetani ni akatize maisha yako. John 10:10 maandiko yanasema mwizi aji ila aharibu, avunje na aue. Kazi ya shetani ni kuharibu, kuvunja na kuua, kuiba na kuua. Lakini kazi ya Yesu ni kutupatia uzima wa milele. Yesu anataka tuishi. Na nataka niseme ya kwamba Yesu anataka ufunguliwe. Amenifungua na mimi ninafurahi. Umbali ambao nimefika ni mkono wa Bwana. Ni uponyaji na ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka niseme Biblia yote hakuna mahali inazungumzia magonjwa kama kazi ya Mungu. Ni kazi ya shetani. Hata wakati Ayubu alikuwa mgonjwa, shetani ibilisi ndiye alienda kuomba ruhusa ampige kwa magonjwa. Na akapewa, lakini Mungu akamwambia usinguze uhai wake. Kwa hivyo ninataka niseme ya kwamba sickness is not the nature of God. Healing is the nature of God, and God wants you to be well. Mungu anataka uwe mzima. Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza na mstari wa 17. James chapter 1 and verse 17. Maandiko yanasema hivi: Every good gift and every perfect gift is from above, and it comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Yani, kila zawadi, kila kupewa kuliko kwema kunatoka juu mbinguni, na kunatoka kwa Mungu ambaye ni Baba wa mianga, na kwake hakuna kivuli cha kubadilika. Mungu ndiye anayepeana vitu vizuri kama vile afya. Mungu anapeana uhai. Uhai ni kitu kizuri. Na akitupatia uhai pia anatupatia uponyaji, because healing is something good. Na Biblia inasema every good gift, every perfect gift, it is from above. Kwa hivyo uponyaji unatoka kwa Mungu. Daktari anakupima, na kwa sababu ako na ule ujuzi wa kisayansi, anaona ni nini kinakusumbua, anakupatia mandawa, lakini ni Mungu anaponya. It is God who heals. God is the one who is the healer. Ndio sababu Daudi akasema, Bwana asipoujenga mji, wale wajengao wanachoka bure. Na Bwana asipolinda nyumba, wale ambao wanalinda wanakesha bure. Kila zawadi nzuri, masomo ni zawadi nzuri, inatoka mbinguni. Afya ni zawadi nzuri, inatoka mbinguni. Kazi ni zawadi nzuri, inatoka mbinguni. Ndoa na watoto ni zawadi nzuri, inatoka mbinguni. Biblia inatuhakikishia ya kwamba every good and perfect gift is from above. Na naomba usiku wa leo Mungu akakubariki na zawadi nzuri ambayo ni afya, ukaweze kuishi miaka nyingi. Akakubariki na zawadi nzuri ambayo ni amani, ukaweze kufurahia maisha ambayo Mungu amekupatia katika ulimwengu huu. Na kama shetani amekutesa miaka ambayo imepita, chukua hatua ya imani ya kumkemea na kumkataa, na kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu Yesu alisema hata tuacha kama watoto yatima. Atatupatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mwambie Roho wa Mungu akupiganie. Mwambie Roho wa Mungu akuponye. Muombe Roho wa Mungu apige shetani vita, akemee mapepo, akemee laana. Na utaweza kuishi miaka nyingi, na utaweza kuishi miaka ya furaha na miaka ya amani. Nataka niseme ya kwamba ni jambo la kusikitisha ya kwamba wapendwa wengi leo na Wakristo wengi leo wanafikiria Mungu anawatesa kwa kuwaletea umaskini, kwa kuwaletea magonjwa, kwa kuwaletea njaa. Haya sio makusudi ya Mungu. It is not the will of God. No wonder many Christians are suffering because of ignorance. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea, watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa maono. My people perish because of lack of understanding, because of lack of knowledge. Ndio sababu nataka upokee uponyaji huu, ya kwamba Yesu alikuja kutenda mapenzi ya Mungu. Jesus came to do the will of God, the will of the Father. Na mapenzi ya Mungu ni kutupatia vitu vizuri. Tumeona hivyo katika James chapter 1 and verse 17. Yesu alikuja kutenda mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kutupatia vitu vizuri. Na uponyaji na afya ni kitu kizuri. It is the will of God to give us good gifts. And healing is a good gift that we receive from God. Kama nataka niseme ya kwamba uponyaji unapatikana kwa watu wote. Healing is available
to all people. Uponyaji unapatikana kwa maskini, unapatikana kwa matajiri, unapatikana kwa wasomi, kwa viongozi, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Uponyaji hata unapatikana kwa wenye dhambi. Nataka uangalie haya maandiko vile Yesu alikuwa anaponya watu wakati alipokuwa hapa duniani. Kwanza alikuwa anaondoa ugonjwa. Hakuwa anamwambia mtu hata kwanza anamhubiria, la. Akikutana na mtu akiwa mgonjwa, jambo la kwanza Yesu alikuwa anakemea pepo ya ugonjwa. Anamponya yule ambaye ni mgonjwa, kwa sababu uponyaji ni mapenzi ya Mungu. It is a gift from God. It is a good gift from God. Kwa nataka nikuambia kwamba usiku wa leo ni mapenzi ya Mungu akupatie afya. Na mimi sijui ni wapi unaumia ama ni nani anaumia. Hata kama si wewe mgonjwa, you can believe like the centurion. Centurion alikuwa na mfanyikazi wake ambaye alikuwa mgonjwa, na akamwendea Yesu. Na unajua centurion ni mtu mkubwa, huyu ni mtu amesimamia askari zaidi ya 100. Akaenda akamwambia, mfanyikazi wangu ni mgonjwa sana, anaumia, njoo umponye. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Lakini baadaye huyu mkuu wa askari akamwambia Yesu, haifai kwa wewe kuingia chini ya dari yangu. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli yote. Akamwambia, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Kuamini ni jambo la maana sana. Nataka ukaamini usiku wa leo ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo umepona. Ukaamini ya kwamba leo Yesu Kristo alikuondolea dhambi na matokeo ya dhambi, aliondoa laana. Kwa hivyo shetani hawezi akakupiga kwa sababu ya laana, na hawezi akakupiga kwa sababu ya dhambi. Damu ya Yesu ikakutakase na Roho Mtakatifu akakamilisha uponyaji katika mwili wako. Kwa hivyo nataka nimalizie kwa kusema hivi, uponyaji is your redemptive right from God. Ni haki yako. Yesu alikupatia hiyo haki. It is your redemptive right. Nataka nimshukuru sana Jane Kilonzo, Mungu akubariki sana, na Miriam Chalo kwa sababu ya kusikiliza ujumbe huu. Ninapomalizia nataka nitilie mkazo James chapter 1 and verse 17. Ya kwamba every good gift and every perfect gift is from above, it is from God. Na ninamwomba Mungu usiku wa leo haweze kukubariki. Ninamwomba Mungu leo aweze kukupatia zawadi njema. Zawadi njema ni afya, na zawadi njema ni amani. Zawadi njema ni kuishi miaka nyingi. I pray in the name of Jesus that you are not going to die young, that you are going to live many years to see your second, your third, and your fourth generation to the glory of God the Father. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niombe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ujiunge nami tukaweze kuomba. Kama uko na mtu ambaye ni mgonjwa na ako nyumbani, amini kwa niaba yake vile mkuu wa askari alivyoweza kuamini. The centurion aliamini na mfanyikazi wake akaweza kupona. You can believe on behalf of your brother, your sister, your mother, your cousin, your nephew and your child. Wewe mwenyewe unaweza kuamini wakati tunaomba, na huyo mgonjwa ataweza kupona kwa jina la Yesu Kristo. Masi, Mungu akubariki sana. God bless you. You are online na kuona ukisikiliza ujumbe huu. Ninasema ya kwamba kama uko na jamaa ambaye ni mgonjwa pale nyumbani ama ako pale hospitali, amini kwa niaba yake. Nitapoomba Matthew chapter 18 and verse 18 and verse 19, Yesu anasema hivi: mahali watu 2 au 3 wamekusanyika kwa jina langu, niko pale katikati yao. Na chochote ambacho wataomba kwa jina langu nitatenda. Yesu anasema wakifunga chochote hapa duniani kitafungwa mbinguni. Wakifungua chochote hapa duniani kitafunguliwa juu mbinguni. There is power in corporate prayer. Wakati watu 2 au 3 wanaamini na wanaomba pamoja, yale maombi yao yanakuwa na nguvu sana, yanakuwa na uwezo sana. Ndio sababu nataka uamini pamoja na mimi. Na huyo ambaye anaumia atawekwa huru na atapona kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni mtoto utamwona akiwa mzima. The devil is not going to destroy that life. Na hata kama ni mzee, Mungu atamponya na ataweza kuishi. Kumbuka Zakaria aliongezwa miaka 15.
There is nothing that is impossible with God. Nataka nimalizie kwa kusoma mstari mmoja in the book of Mark. In the book of Mark chapter 10 and verse 27. Maandiko yanasema hivi. Mark 10 na mstari wa 27. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yesu aliwakazia macho wanafunzi na watu ambao walikuwa wanamsikiliza na akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sivyo. Kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza kuponya saratani. I want to tell you, God can cure cancer. Mungu anaweza kuponya HIV/AIDS. Mungu anaweza kuponya ugonjwa wa arthritis. Na siku hizi watu wengi wanasumbuliwa sana na huu ugonjwa. Ugonjwa wa arthritis na ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao umeathiri na unatesa watu sana na umeua watu. Lakini nataka niseme ya kwamba yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, pale ambapo daktari ameshindwa, Mungu anaweza. I want us to believe God ya kwamba moyo wako unaweza kupona. Huo ugonjwa wa sukari unaweza kupona. Blood sugar, high blood pressure, it is nothing before God. Yesu alipewa jina ambalo liko juu ya majina yote. The name of Jesus is above every sickness. The name of Jesus is above every curse. The name of Jesus Christ, it is above every addiction. Kuna wale ambao wamefungwa na roho ya addiction, ya kwamba hawawezi wakakaa bila kuvuta bangi, hawawezi wakakaa bila kunywa pombe, hawawezi wakakaa bila kuiba. Lakini nataka niseme ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu amepewa jina ambalo liko juu ya mambo haya yote. Tukiliita jina la Yesu Kristo, the spirit of addiction is going to be broken. Tukiliita hili jina la Yesu Kristo, HIV/AIDS itaweza kuvunjwa kabisa. Nikushukuru kabisa Abraham Kilonzo kwa sababu ya kuwa online. Mungu akubariki sana. Nitaka niseme ya kwamba Yesu amepewa jina ambalo liko juu ya majina yote. Na maandiko yanasema, na kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ni lazima kila roho ambayo inafinyilia watu wa Mungu ikatii, na ni lazima ikaondoke. Kuna watu ambao wameteseka miaka nyingi sana. Nakumbuka mama moja nilikuwa ninamuombea, amekaa zaidi ya miaka 15 bila kupata mtoto. Halipata mmoja tu na shetani ibilisi akamfunga. Na nikamuombea, nikamwambia, amini Mungu, just believe God. Mungu atakufungua. Nilikuwa natazama naona anaamini na ako na shaka, lakini nikamuombea kwa imani. Nataka nikuambie leo ni mama mwenye furaha. Ananyonyesha mtoto after 15 good years. Hata roho ya utasa Mungu anaiondoa. Mungu anafungua. Shetani hufunga watu wanakosa watoto. Acha nikuambie, shetani ni mbaya. John 10 verse 10, maandiko yanasema kazi ya adui ni kuua, ni kuiba na ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kutesa na ni kudhulumu watu wa Mungu. The devil is our enemy. The devil is very bad. Shetani anafunga watu katika utumwa wa dhambi, anafunga watu katika umaskini. Shetani anaharibu mboma, watu wanakaa bila furaha, watu wanakaa bila amani. Na kuna familia ambazo saa hii ninapoongea, makusudi ya Mungu ilikuwa ni awabariki sana, lakini shetani alikuja akaiba, akaharibu na akaanza kuua. Akaiba vipawa. Familia zingine Mungu alikuwa amewabariki kwa vipawa vya uongozi, vipawa vya masomo, vipawa vya biashara, lakini shetani akakuja akaiba vile vipawa, akawabadilishia na ulevi na miandarati na magonjwa na umaskini. Akabadilisha wale watu wakaanza kukaa maisha ambayo Mungu hakuwaumbia kukaa maisha kama yale. Nataka leo tushirikiane pamoja, tumkane shetani, tumkemee na tumwambie haachilie maisha yetu. Yesu anasema ya kwamba huyu mama miaka 18 alikuwa amefungwa na shetani. Na nataka uangalie, just look back, uangalie hiyo miaka yote. Mimi sijui wewe uko na miaka mingapi. Now I'm approaching 60 myself. Uangalie hiyo miaka yote. Shetani amefunga watu miaka nyingi. Kuna watu wamefungwa, kuna watu hawezi wakaendelea.
Shetani aliwafunga na hawasongi mbele. Amewafunga katika mateso, katika dhambi, katika vita, katika chuki, katika uchawi. Wengine amefunga na mauti. Kuna familia zingine shetani amezoea kuua watu mapema sana. Watu hawafikishi miaka 50. Wakikaribia ile miaka ambayo ni the climax of life, the prime of life, anawachukua. Shetani ni mbaya, ni katili. Wakati mwingine ana time mtoto anaelimishwa, na wakati tu amemaliza masomo, ameajiriwa, hata kabla hajalipwa mshahara wa pili wa tatu, mtoto anaondoka, amechukuliwa. We want to rebuke the devil. Jesus came to destroy the works of the devil. Sickness, addiction, curses, premature death, these are the works of the devil. Na nataka sasa tuombe pamoja kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, na utabarikiwa na utakuwa na maisha mazuri sana. Utaweza kukombolewa. Yesu mimi amenikomboa na amenitoa mbali. Na kama si Yesu Kristo, mimi singekuwa leo ninakuhubiria, ningekuwa nimekufa zamani na nikazikwa. Lakini Yesu aliharibu kazi ya shetani. He destroyed the works of the devil. Shetani alikuwa anataka atumalize kabisa, lakini Yesu alikataa. The blood of Jesus is very powerful. Nitakuombea, nitakufunika kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. And the blood of Jesus is going to preserve you. Na Mungu atabariki watoto wako. Jambo ambalo nataka nikukumbushe ni ya kwamba Mungu amesema in Deuteronomy chapter 28, atabariki uzao wa tumbo lako. Na atakubariki katika nchi anayokupatia. Haijalishi uko wapi, Mungu anataka ubarikiwe mahali popote ulipo. Na anataka uzao wako ubarikiwe. Na Mungu anataka uishi miaka nyingi. I want to tell you, Mungu hataki uondoke hapa duniani mapema. God wants you to live to the prime of life. And I'm praying that you are going to receive that grace tonight by faith in the name of Jesus Christ. Wacha tuombe pamoja kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa wapendwa ambao wamesikiliza ujumbe huu. Yeyote ambaye alikuja kwako Bwana, ulimsaidia. Hawa wamesikiliza ujumbe huu, ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Na wafunika kwa damu ya Yesu ambayo iko na nguvu na iko na uwezo. Nakemea roho ya ugonjwa, nakemea roho ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna maumivu katika miili yao, nayaondoa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana unatuambia katika Mathayo 10, twende tukahubiri Injili na tukaponya wagonjwa wote. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakemea hiyo roho ya kuumwa na mgongo. Nakemea hiyo roho ya kuumwa na shingo na kuumwa na kichwa. Ninakemea hiyo roho ya high blood pressure, huo ugonjwa wa sukari, ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo. Hawa mapepo ambayo yanasababisha maumivu katika huo mwili, na yachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na yatoa na vunja hayo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba kwa uwezo wa Roho wa Mungu, ndugu na dada mpendwa apate kukombolewa. Nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani ibilisi ambaye ni mwizi na ni muuaji, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo utoe mikono yako katika hiyo familia. Usinguze mtoto, usinguze mzazi katika familia hiyo. Usinguze mjukuu. Roho ya ajali ninaikemea kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Nakemea roho ya umaskini na kuvunja madhabahu ya umaskini. Nakemea roho ya ulevi, addiction, utumiaji wa miandarati na pombe, madawa ya kulevya. Hiyo roho naivunja na isambaratisha kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na haribu ya madhabahu. Natangaza ukombozi kwa watu wa Mungu ambao wamesikiliza. Wagonjwa ambao wako hospitali, naomba wapone kwa jina la Yesu Kristo. Walioko nyumbani, naomba wapone kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamevunjika viungo vya mwili, Roho wa Mungu fanya operation na uponye vile viungo kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Naombea mahitaji ya watu wa Mungu. Baba, upate kuwabariki katika nchi ambayo umewapatia. Popote walipo, Mungu wangu wabariki. Wakiwa mijini, wakiwa mashambani, wakiwa hapa Kenya, hata wakiwa ng'ambo. Mungu Baba, ninaomba upate kuwabariki. Na watenganisha na laana za damu, laana za kitovu, laana za kiukoo, laana za nyakati, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Baba, fungua mbingu na umwange baraka juu yao.
na upokee sifa na upokee heshima na utukufu. Asante kwa sababu Mungu umewaponya. HIV AIDS toka kwa jina la Yesu Kristo. Ukimwi kauka na utoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Malaria fifa na kukemea kwa jina la Yesu. Typhoid, amoeba na brusela na kukemea toka katika huo mwili. Roho ya utasa na ikemea kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Roho ya kukataliwa na roho ya kudharauliwa na ivunja kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, ukabariki wapendwa hawa na ukabariki kazi ya mikono yao, na ukapatie neema ya kuona amani wanapoishi katika ulimwengu huu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimewaombea na nimewabariki. Amen. Nataka niseme asante sana kwa sababu ya kusikiliza ujumbe huu, na kupatia namba yangu kwa sababu ya kutuma SMS. Wakati mwingine ukituma SMS utaniambia, Pastor, nataka tuombee hili na hili. I'll pray for you. Hata kama ni fasting, I'm going to fast and I'll pray for you. Yesu alisema kuna mapepo mengine hayatoki without prayer and fasting. Nitakuombea na utaona mkono wa Bwana. Juzi nilimwombea ndugu mmoja, alikuwa ICU kule Machakos. Alikuwa amehusika katika ajali ya motorbike, amegonga gari, na watu wa nyumbani walikuwa wamekufa moyo. Nataka nikuambie leo amepona na ako nyumbani. With God everything is possible. Just believe. Namba yangu ni 0173 570 155. 0713 570 155. Hiyo ndio namba unatuma SMS, na hata unaweza nipigia masaa ya jioni na tutaomba pamoja na Mungu atakubariki. Utanikumbuka baada ya miaka nyingi ukiwa na 90 years na ukiwa umebarikiwa sana. Be blessed wherever you are according to the promises of God. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ukuwe na usiku mwema, usiku wa amani. Asanteni sana Jen Kilonzo, asante sana Paul Masi, asante sana Abraham, Ames Bruce, asante sana Miriam, na wale wengine wote ambao wako online na wale ambao wataingia baadaye. God bless you and God bless your families. In the name of Jesus Christ, amen.